Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Msomaji ni mimi Shuaib Ibrahim. Rais wa Marekani Donald Trump amesema huenda kundi la Hamas halikuhusika katika ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza aliyoongoza kati ya kundi hilo na Israel. Rais huyo ameyalaumu makundi ya waasi kwa ukiukwaji huo na kusisitiza kuwa bado yataendelea kutekelezwa licha ya Israel kufanya mashambulizi ya anga siku ya Jumapili na kuwaua zaidi ya watu 40 ndani ya Gaza. Wakati huo huo, mjumbe maalum wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff na mshauri katika ikulu ya White House Jared Kushner wamewasili nchini Israel kama sehemu ya mpango wa Marekani wa kuokoa makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas. Taarifa zinaeleza kuwa malori ya misaada yameanza kuingia tena ukanda wa Gaza leo asubuhi baada ya awali Israel kutangaza kusimamisha zoezi hilo. Nchi za Muungano wa Ulaya zimeafikiana kukomesha awamu ya mwisho ya kuagiza gesi kutoka nchini Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka 2027. Mipango hiyo ambayo lazima itapaswa kuidhinishwa na bunge la Ulaya inalenga kuizuia Urusi kutumia mapato ya nishati yake katika kufadhili vita vyake nchini Ukraine. Mbinu iliyotumiwa pia inasuka kuzuia pingamizi yote kutoka mataifa ya Hungary na Slovakia na pia kufanikia kuyazuia kununua gesi kutoka nchini Urusi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo amekutana na waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono uliotekelezwa na mapadri wa kanisa hilo, mkutano ambao ndio wa kwanza kabisa kama huo tangu walipoteuliwa kuwa papa mwezi wa 5 mwaka huu. Vuguvugu la kimataifa la waathiriwa limesema kuwa limemwomba Papa Leo kuweka sera ambazo zitazuia mapadri wa kanisa hilo kuhusika na uhalifu kama huo. Kanisa Katoliki limetikiswa na kashfa mbalimbali duniani inayohusisha uongozi wa kanisa hilo kufika au kutotoa habari kuhusu unyanyasaji unaoendelea ndani ya kanisa hilo. Wiki iliyopita, tume ya kuwalinda watoto ya The Vatican ili washtumu viongozi wa kanisa hilo kwa kutowasaidia waathiriwa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chama tawala nchini Japan cha Liberal Democratic Party kimeunda muungano na chama kidogo cha Japan Innovation Party, makubaliano ambayo yanatarajiwa kumfanya Sanae Takaichi kuwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke kuiongoza nchi hiyo. Makubaliano kati ya vyama hivyo viwili yanakuja siku moja tu kabla ya bunge la nchi hiyo kupiga kura juu ya uteuzi wa Bi Takaichi kama waziri mkuu wa nchi hiyo. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 64 anatizamwa kama mwenye msimamo mkali dhidi ya China kutoka chama cha mrengo wa kulia cha LDP. Na Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo imetangaza rasmi kumalizika kwa ugonjwa wa Ebola nchini humo baada ya mtu wa mwisho aliyekuwa akiugua ugonjwa huo kuagwa kutoka hospitali siku ya jana. Hatua hii pia inakuja siku 42 tangu kuripotiwa kwa kesi ya mwisho ya ugonjwa huo nchini humo. Hii ni BBC. Na taarifa kuu za dunia zimesoma kwako na Shuaib Ibrahim. Unasikiza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya matangazo haya yanasikika kupitia Nyota FM. Nchini Tanzania matangazo haya unayapokea kupitia Radio 5 na Radio Free Africa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hili uko nami Sarafina Robi nikiwa studio zetu mjini Nairobi na mwenzangu ni David Nkia akiwa Dar es Salaam. Karibu Nkia. Asante Karo Robi, bila shaka hujambo hapo Nairobi. Sarafina Robi, wewe na Karo mnanichanganya nyinyi.
Haya, tuende nalo. Asante vile vile msikilizaji kwa kujiunga nasi. Tuanze moja kwa moja ambapo Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kwamba usitishaji vita huko Gaza bado upo kufuatia mashambulizi yaliyofanyika mwishoni mwa juma lililopita, hali iliyoshuhudia Israel na Hamas kulaumiana kwa kukiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano. Usafirishaji wa misaada ulianza tena kwa kutumia barabara kupitia kivuko cha Rafah kati ya Misri na Gaza. Israel imesema imeanza upya utekelezaji wa usitishaji mapigano baada ya kufanya mashambulizi ya anga yaliyowaua zaidi ya watu 40 kulingana na maafisa wa afya huko Gaza. Israel pia ilishutumu Hamas kwa kuwaua wanajeshi wawili wa Israel karibu na Rafah kusini mwa Gaza, jambo ambalo Hamas imekanusha, kama anavyoarifu hapa Hamida Abubakari. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff na mshauri wa ikulu ya White House Jared Kushner wamewasili Israel ili kutia msukumo zaidi kwa Marekani kuzuia usitishaji mapigano kutofeli. Taarifa zaidi zinasema malori ya misaada yanaelekea tena Gaza kuanzia hii leo asubuhi kufuatia usitishaji uliotangazwa awali na Israel. Rais wa Marekani Donald Trump amesema licha ya makabiliano mjini Rafah mwishoni mwa juma, usitishaji mapigano bado upo imara. Tunataka kuhakikisha kwamba kutakuwa na amani na Hamas. Na kama unavyojua, kumekuwa na mashambulizi na tunadhani pengine utawala haujahusika na hili, labda waasi, lakini hili litatatuliwa vizuri na kwa usawa. Amesema uongozi wa Hamas haukuhusika katika madai ya ukiukaji wowote wa maelewano na badala yake kulaumu baadhi ya waasi wa ndani. Hata hivyo, imekanusha madai ya Marekani kwamba walikiuka makubaliano ya kusitisha vita. Haya yanajiri baada ya taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani siku ya Jumamosi kusema kulikuwa na ripoti za kuaminika zinazoonyesha ukiukaji wa kusitishwa kwa vita unaofanywa na Hamas dhidi ya watu wa Gaza. Gaza imeshuhudia moja ya siku nzito zaidi ya ghasia tangu Rais wa Marekani Donald Trump kwa kusanya viongozi wa dunia nchini Misri wiki iliyopita chini ya mwavuli wa amani Mashariki ya Kati. Mamia wa Palestina na wanajeshi wawili wa Israel waliuawa, huku pande zote mbili, Israel na Hamas, wakilaumiana kwa kukiuka usitishaji mapigano. Israel imesema ndege zake za kivita zimekuwa zikishambulia na kulenga Hamas kwa nia kulipiza kisasi kwa kushambulia eneo la kijeshi la Israel. Hamas, ambayo bado haijaweka chini silaha zake, inaishtumu Israel kwa kulipatia silaha genge la uhalifu la waporaji ambalo linasema linaendesha shughuli zake katika eneo linalothibitiwa na Israel katika ukanda wa Gaza. Nguvu ya Marekani inahitajika kwa sasa ili kuweka mpango huu wa kusitisha mapigano thabiti. Huyu hapa ni mshauri wa Trump, Jared Kushner. Ujumbe muhimu ambao tumekuwa tukipatia uongozi wa Israel ni kwamba vita vimemalizika kwa sasa. Na kama unataka kuunganisha Israeli na maeneo mengine ya Mashariki ya Kati, lazima utafute njia ya kuwasaidia watu wa Palestina kuendelea na kufanya vizuri zaidi. Kushner, ambaye alichukua jukumu muhimu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, amesema kundi la Palestina linafanya kazi kwa nia njema, huku likitafuta mabaki ya mateka 16 wa Israel ambao bado hawajakabidhiwa rasmi. Chini ya shinikizo kubwa la Marekani na kimataifa, Israel itaruhusu msaada kusafirishwa tena katika eneo hilo, lakini kivuko cha Rafah na Misri bado kimefungwa. Katika taarifa, jeshi la ulinzi la Israel IDF linasema watu kadhaa walivuka mstari wa njano ambao jeshi la Israel lilikubali kujiondoa, hali iliyoweka tishio kwa wanajeshi wanaoendesha shughuli zao katika eneo la Shejaia kaskazini mwa Gaza. Ni taarifa yake Hamida Abubakar. Sasa lakini kwanza tena, kwa mashambulizi haya kunaweka wapi juhudi za usitishaji mapigano Gaza? Skola Kisanga alizungumza na mchambuzi wa kisiasa za kikanda za kimataifa Mohamed Issa. Kwa kweli kinachoitwa mapatano ilikuwa ni kwa sababu tu ya mbinyo wa Donald Trump kumlazimisha Benjamin Netanyahu ili aingie kwenye makubaliano ya amani, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anataka apate zile sifa za kuwa ni mleta amani, na hata
pengine kufikiriwa kwa Nobeli, kwa nishani ya amani ya Nobeli. Lakini ilikuwa unaliona tu kwamba mapatano yatavunjika. Ilikuwa ni swala tu la lini, lakini si kwamba yatabaki, kwa kuwa wale walio kwenye serikali ya umoja na chama cha Benjamin Netanyahu wa Israeli wenye msimamo mkali, Wayahudi wale walishakuwa wanakataa, kwa sababu waliona ni kama vile kukiri kushindwa kwa Israeli, kwa jeshi la Israeli kutokuwamaliza Hamas. Kwa hivyo kwao waliona kwamba ni swala ambalo linawaathiri kisiasa na kijeshi. Hii kunyoshana kidole pengine inapeleka wapi matumaini ambao wengi walikuwa nayo wakidhani huenda vita vikaenda kumalizika Gaza? Kwa kweli mazingira ya kunyoshana vidole yalikuwa ni kusubiri muda tu, kwa sababu kila upande una sababu za hayo yanayofanya. Waisraeli wamezuia mpaka wa Rafa, ule kivuko cha Rafa kutoka Misri kinachoingiza misaada. Ilikuwa inatakiwa magari 600 kwa siku, lakini wameruhusu 300 tu, na hata pengine pungufu ya hayo. Waisraeli walitakiwa waache kuishambulia Gaza, lakini sasa hivi wanaishambulia Gaza na kisingizio ni kwamba Hamas wamewarushia makombora wanajeshi wao. Ukweli ulionaodhihirika ni kwamba Israeli ameunda wanamgambo wengine wa kukabiliana na Hamas ndani ya Gaza ili Hamas wasidhibiti Gaza. Sasa hao wanamgambo walioundwa na Israeli inavyosadikika ndio waliorusha hayo makombora ambayo hayakulenga hata shabaha, ili ipatikane tu sababu sasa kwamba nyinyi Hamas mmeturushia makombora, kwa hiyo tunawapiga pia. Lakini Hamas nayo kama inatuhumiwa kwamba haijarejesha maiti za mateka waliokuwa nao, na wao wanawaambia hatuna namna ya kuwarejesha mara moja, wako chini ya vifusi ambavyo nyinyi wenyewe ndio mmepiga mabomu, majumba yakawaangukia. Kwa hiyo ni mazingira ya kutokuaminiana sana tu ya miaka na miaka. Wapalestina wa Israeli hawaaminiani kwa lolote, na ndio maana mapatano ya amani hayatokaa yadumu hata kidogo. Ukisema mapatano ya amani hayatakaa yadumu hata kidogo, ni kwamba hata kama yatafikiwa mengine tena tutazidi kuona haya. Nini hatima sasa? Na pia tunaangazia ni kwamba juhudi za kimataifa zimegonga mwamba kuweza kumaliza vita hivi vya Israeli na Gaza. Huko unapoenda kwenye kusema juhudi za kimataifa, ndicho hasa kinachotakiwa. Kinachoitwa jumuiya ya mataifa ni kile ambacho kinaitwa Umoja wa Mataifa, hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Sasa ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yuko muungaji mkono mkubwa wa Israeli ambaye ni Marekani. Anawapa silaha, anawapa na kila kitu. Lini unamtegemea huyo aje kuwa msuluhishi? Katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuna mjumbe mwingine mwenye kura ya veto kama Marekani, Urusi. Yeye mwenyewe anayafanya hayo anayefanya Israeli kule Palestina, anayafanya kwa Ukraine. Unategemea lini Mrusi atakuja kumbana Muisraeli mpaka afike mahala awasalimu amri? Hakuna wa kumfunga breki Israeli kufanya chochote anachofanya, si tu kwa Palestina, kwa taifa lolote la Kiarabu. Kama ulivyoona majuzi alishambulia Qatar na akashambulia Iran. Kwa hivyo hakuna cha kumzuia Muisraeli. Vinginevyo ni tutakuwa tunaziba tu, lakini kupata amani ya kudumu kusema kweli bado ni ndoto kwa eneo la Mashariki ya Kati. Lipi ambalo unadhani kwa sasa linahitajika kufanyika kuweza kupata hiyo amani ya kudumu ambayo unasema bado ni ndoto kule Mashariki ya Kati? Ni lile la kubadilisha mfumo wa dunia pale Umoja wa Mataifa. Uundwe Umoja wa Mataifa mpya, Umoja wa Mataifa ambao haudhibitiwi na mataifa machache, bali ni Umoja wa Mataifa ambao walioko kwenye, kwa mfano, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, isiwe ni mtu mmoja na kura yake ya veto anaweza akazuia maamuzi ya dunia nzima. Kuwe ni ile hali ambayo tuseme ya usawa, ya demokrasia, ya maamuzi ambayo wengi wakiamua ndio iwe maamuzi ya ulimwengu. Nam ni mazungumzo kati ya Mohamed Isa pamoja na mwenzangu Skola Kisanga. Kwenye ujumbe wetu wako hapa Hamis Nyonyo unasema ukiwa Manyamaya Dodoma, unasema hongereni BBC Swahili Dira ya Dunia. Lakini vile vile Lamek Ja Mustafa anasema yuko Kigamboni na tupata moja kwa moja. Huyu ni John Michael anasema poleni mataifa yote ambayo yanakumbwa na migogoro duniani kote. Isaac Michael anasema tunakufuatilia BBC Swahili, karibu namna hiyo.